kuhusiana suala la mtu kushiriki mazishi kiasi kuwa muislamu. Haifai kwa muislamu kushiriki katika mazishi ya mtu ambaye si muislamu. Asiyekuwa muislamu atazikwa na watu wake, atazikwa na ndugu zake na jamaa zake au na watu wa dini yake, kwa maana awe baniani mathalan, awe Yahudi au Mnasara au mpagani, atazikwa na watu wake. Muislamu hataruhusiwa kuhudhuria katika mazishi haya, kwa sababu pia kuna mambo mengi wachilie mbali kushiriki katika mazishi hayo ambayo kumekatazwa, lakini kwa sasa pia kuna mambo mengi ambayo yatamfanya muislamu asihudhurie. Miongoni mwa hayo ni mambo ya munkarati, bali kuna mambo ya muharramat na shirkiyati ambayo yanafanyika katika mazishi wasiokuwa waislamu. Miongoni mwa hayo kuna maombi ambayo yanaombwa yasiyokuwa ya kiislamu, ambayo waislamu kiislamu hayaruhusiwi. Ni ibada ile kwa sababu. Sasa muislamu huruhusiwi kushiriki ibada yasiyokuwa ya kiislamu. Mazishi ni ibada, na muislamu haruhusiwi kushiriki katika ibada isiyokuwa ya kiislamu. Kwa hili lazima lifahamike, na hii ndio dini, na sio kama ni msimamo mikali. La, amefariki ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Abu Talib ni ammi wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelelewa na Abu Talib, lakini hakufa muislamu. Alipofariki akamwambia Ali bin Abi Talib, nende kamfunika mfukie baba yako, kamfukie baba yako, kwa sababu hana mtu wa kumzika, ni mtoto huyu, basi amchukue akamfukie baba yake. Pia hakuzikwa kiislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhudhuria wala masahaba hakuhudhuria. Umefahamu? Kwa haifai, wachilia mbali masala ya ikhtilat, kwa sababu katika mazishi wasiokuwa waislamu wao hawachagui wanawake na wanaume, watu wanaingiliana, kuna wanawake wanaume hapo, patapigwa ngoma au muziki katika mazishi. Sasa sio sawasawa wewe muislamu kuhudhuria sehemu kama hiyo. Kadhalika kuhudhuria kwa mazishi ya mtu ambaye awe ni jamaa yako wa karibu, kwa maana ni rafiki, wengine mna ukaribu, majirani au ndugu, utahudhuria. Kama watu wake wapo, basi wache wakamziki. Kama hawapo na huyu ni ndugu yako na kuhusu, basi kamfukie, naruhusiwa kwa kumfukia, kamstiri kwa sababu ni mwanadamu, lakini si kwa ibada yoyote, hakuna cha ibada. Kadhalika kwa mtu ambaye ni tariku swala, ikikubainikia kwamba huyu hajaswali hata siku moja, kwa sababu masala yamekuja sasa, una mtu aswali aache, aswali aache. Miongoni mwa kauli za ahlul ilmi ni kwamba akiwa ameswali atakuwa muislamu, akiacha atakuwa kafir. Akiswali muislamu, akiacha kafir. Kweli hali atakofia ndio ambayo tutamhukumu juu yake. Ama wengine wanasema maadamu kuna kuacha kuswali na kuacha, basi hukumiwa kwamba ni muislamu. Lakini huyu ambaye sasa haswali hata siku moja, miaka yenda na miaka, watu wajui kama huyu bwana akiswali hata siku moja, sio sawa sawa kwenda kuhudhuria mazishi yake. Sio sawa kuhudhuria mazishi yake. Mnifahamu?